hata mimi nitakufa kutokana na alicho wakipanga Mungu. Naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi ndio wanataka wanatueleza kila siku tumwamini Mungu, vipi leo? Mungu anaweza. Mama yule profesa, hebu simama mama wakuone. Huyu ni profesa, ni msomi, aliwahi kupata kansa. Titi lake moja likatolewa, lakini Mungu amemsimamia mpaka leo anaishi na anaimba na kumwimbia Kristo, hajikwezi. Ninayasema haya sio kwamba mimi ni mtiifu sana au mwaminifu sana au kwamba mimi sio mzambi. Tutaokolewa kwa neema. Ninawaomba serikali, safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Hey, safiri salama.